Mambo mlembo Suzi, habali, ukupua, nimekupenda bwana. Lekchala haiwezekani kabisa, hapana, mimi niko seriously. Mama nyumbani aliniambia nikifika shuleni nianze kujisomea na nisome kwa nguvu zote. Ha, vijana mchekesha kabisa. Mimi ndo lecturer bwana. Mimi ndo neamua, mimi ndo nectar. Yani nikiamua mwanafunzi apate A, anapata. Na nikiamua mtu asipate A, asipata. Dao, amua moja tu. Uwe na mimi upate A au ukatae ukeli. Hebu naomba uniheshimu. Katafuta malecturer wenzako huko, mimi sikutaki. Ukitoka hapa kape taarifa na wenzako. Hakuna atakayefikisha coursework ya 16. Yani unanikataa mimi lecturer kabisa. Unanikataa mimi. Hakuna atakaye, yani wote mtakeli. Mimi nawaambia wote mtakeli. Msipokeli mtasapo na mkisapo mtakeli. Yani kawape taarifa na wenzako. Mimi sio kukataliwa na mwanafunzi kama wewe. Mimi kila naye mtaka waga ananikubali bwana. Nimemaliza. Sitaki mjadala wote na mimi. Yani lecturer mpaka saizi yeti baada ya hajafika. Sijui ni mfate au nasemaje. Nina wewe una shobo. Nani akwambia mfate? Sasa kama siala yupo sasa mimi nifanye. Si lazima tu nifuate, mimi nataka jamani nifaulu, nimelipa ada yangu. Halafu siku nyingine utokana mimi hapa mbele, ondoka, ondoka. Sitaki kukuona kabisa. Muone, sura mbaya. Ona, ona, unatia huruma tu. Tatizo, tutaka lecture wa nini? Afadhali mwalimu kagonga mlango, nikamfungulia saa hivi. Acha shobo, usiniongeleshe. Ataingia mwenyewe. Kaa kimya. La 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 la.